Mr. Daniel. Hey, Mr. Martin. Hi. Bariako. Sam, Sam, please sit. Hello. Yambi. Sam, please, I'm sorry. I'm going to go to the hospital. I'm going to go to the hospital. I'm going to go to the hospital. So, I'm going to go to the hospital. Mr. Dan, I view that. I turn his hand on so, biashara yani kila nikikaa nikaa peke yangu nafikiria ni jinsi gani nitaweza kukuza biashara ili iweze kufika sehemu fulani ya mbali kidogo. Unajua naumiza sana kichwa kuhusiana na swala hilo. Yule jamaa wa mkoani nimeongea naye asubuhi hii ya leo. Yupo njiani anakuja bila shaka muda si mrefu tunaweza tukawa naye hapa. Tukajua utaratibu wake nao unaenda vipi pale. Mimi nimeshakwambia usioni wasiwasi. Mimi ndo kiwa na Mr. Daniel. Kila kitu kipo safi kabisa. Na ndio maana nikakuchagua wewe uwe best man wangu ili mimi ndo peace. Biashara itaenda fresh. Ingia bwana. Nafikiri anaweza akawa ni yeye. Yes, ah. Yes. Ah, yes. Ule kile unaita smart. Naona tupo bwana. Tupo. Bwana. Choka sana safari. Yaani una unasemaje kile kinini kile unasema ki smart. Kati mwafaka kabisa huo. Ya bwana jamaa ana ahadi za kizungu sana. Kama nilivyokuambia kwamba yupo njiani, yaani nusu saa kanipigia simu anasema anakuja na ni kweli ndani ya nusu saa kashafika. Yeah, I kweli. Respect you bro. Unajua bosi zangu kwamba najali sana biashara. Kweli. Hamna kitu muhimu kama biashara na chochote ambacho tunachoka mjini hapa ni biashara. Hello mister. Mshafika bandarini? Okay sawa. Sasa na kikao hapa nikishatoka kwenye kikao hapa basi tutakuja kuchukua huo mzigo. Kazi nzuri kijana. Okay. Bwana samani kidogo. Di. Nam. Ah. Kulikuwa na mgeni mwingine pale. Nilikuwa naomba kinywaji kingine tena pale. Mr. Matt. Naam. Ule mzigo ambao tulikuwa tukisubiria kila siku umeshafika bandarini. Asante. Sure, baby. Safi mzima. Fresh tu. Naona umechoka kutuma mpaka umeamua kuleta mchupa nzima. Kwa nikawa tukitoka hapa, twende tufuatilie ule mzigo. Good job. Cheers. Cheers. Cheers, man. Cheers, eh? Yes, we. Enjoy, man. Majanga gani tena shosti tunakata mapendeza hivyo? Bwana tena. Mashati ni nipe na shemeji yenu. Msimuone vile. Ni majanga. Yaani ni majanga kweli. Mambo gani tena hayo?
hivyo mama. Gari na kwani nisitembele. Kule ndani kuna chumba na kwani Yeye ndiye leo kinachoendelea. Mzangu wa shemeji sio atakuwa na michepuko huyo. Shoga. Thank you.
yangu sana. Nimekuja na matatizo nataka unisaidie. Chedi, katika maisha yangu kuna kitu ambacho sikuwahi kukwambia kabisa. Mimi nilikuwa naishi na jini. Na huyo jini nimefikia hatua nimemkosea na ameniahidi kunipa adhabu kali. Ndugu yangu, umepata wapi ujasiri wa kuishi na jini? Natoka lini binadamu na jini wakaishi pamoja? Uone kama unahatarisha maisha yako. Chedi, kutokana na ugumu wa maisha, wewe mwenyewe unaelewa maisha ambayo tulikuwa tunaishi nayo mwanzo. Wewe unafikiri mimi ningefanyaje? Hata kama, lakini haikupaswa wewe kuishi na jini. Tungefanya kazi zingine lakini sio kuishi na jini. Angalia umetazua tatizo kubwa zaidi ya lile ambalo tulikuwa tuko nalo. Ndio, nisaidie Chedi ili niweze kuepukana na hili janga ambalo linanikabili sasa hivi. Ipo njia. Inabidi tutoke. Tuhangaike. Hangaika vipi? Ni kwenda kwa mtaalamu. Yeye anaweza kafungua tatizo hili. Chedi, unanifurahisha Chedi. Hivi ni nani anayeweza kupambana na upepo Chedi? Ni nani anayeweza kupambana na kitu kisichoonekana? Huyo mtaalamu anaweza. Na ameshawasaidia wengi. Huyo ni kiboko. Anaweza, amini nakwambia. Chedi, acha kunifurahisha Chedi. Ina maana unataka uniambie kwamba huyo mganga ni kiboko wa viboko? Yaani ni yupo juu ya majini. Hawezi kushinda tatizo lako dogo kama hilo rafiki yangu. Haya, sawa. Ngoja twende. Sawa. Yaani ngoja mimi nibadilishe nguo.
Naomba unisamehe sana bro. Najua nimekukwaza sana, lakini unapaswa unisamehe na kusahau yote niliyokutenda. Na nimekuja na mke wangu, nahitaji unisaidie, nimekwama rafiki yangu. Usije nikwambie kitu. Sawa. Sisi ni binadamu, afu kwa sababu unifanyia kitu ambacho tunafanyia wewe. Lakini ndugu yangu, unapaswa usahau. Wewe ni sawa na paka mwenye kuzaa watoto, hatimaye mtoto wa kiume kumla mwenyewe. Najua nimekukosea, tena nimekukosea kweli na kwanza. Naomba unisaidie hifadhi mimi pamoja na shemeji yako. Unaweza kuomba msamaha. Kuomba msamaha ni kwa Mwenyezi Mungu aliyeomba nani? Lengo na nani? Na vyombo vyote vipo ndani ya kanisa. Naomba unisamehe. Na binadamu pia nastahili kusamehewa. Leo mshukuru sana shemeji. Bila ya huyo nilikuwa nainuka kama ulivyo. Ni sawa basi, nilikuwa naomba uweze kumruhusu shemeji yako aweze kuingia ndani kwenda kupumzika, vile vile angepata maji ya kwenda kujimwagia. Maji ina tatizo. Leo nachukua maji ndo tanachota maji so maji kujiamulia wewe kama wewe, si ndio? Ni kitu gani ulichokuwa unakitafuta? Hamna. Nini ulichokuwa unakiangalia pale? Hawezi kuwa magumu, nakwambia, niamini. Safari lazima tushinde, twende, usiogope.
karibu. Kwa wewe ni mimi ya Benedict. Hii ya mwanzo. Karibu. Karibu. Amwali njie. Rudi kinyume nyume. Ngua viatu na kote. Akiwa uliona wapi mganga kukuja mbele ya kutisha mwana wangu wapi? Tame pai. Tame. Amwali tame pai. Wewe usiniogope. Nako chukoma. Unaona naangalia kwa uoga. Tame. Tame mwali. Dame paita. Kwaweni, niku ya mama kanyanji. Dame mama kanyanji. Kukuja hapa ili utusaidie. Dame pe nye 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 nye. Nea wiwi. Mamuona, walana la. Tusaidia bibi. Umefika kwa binchongoma. Takusaidia weo mimi ya kinishitaki kitu. Tume mwamani. Wananijua Mirola uko Lindi. Nakujua. Mimi nitakusaidia moyo wako maana kena kuona una vitu mpaka umevibeba kwenye moyo hata kuwema vizuri. Angalia mimi bibi yako mzee na kuwema. Ndio bibi. Naona lakini wewe umeyapandisha mabega haya kusaidie. Basi nikwambie ndugu wangu. Subiri. Unanua ndoa. Kabizini kitu hichi. Kitu hichi na kukabizini. Kitu moja kwa moja. Mama yake vitu kama hivi mabaharini. Mama kama hali kama nimekuja bahari lakini ukaeke na mume wako. Mpilikeni. Ambuje wenu mwankambi bale kumuiko amishe boe. Amule. Shoko shoko. Kamu cheneshi shindi. Bahari. Wanakwenda kutupa vitu hivi. Sina wewe na mume wako. Sawa. Thank you.
nini? Mshiji hapa na baba. Neno shiji hapa. Nikatika. Elema kwa mba. Hapa. Ega ya mwe. Elema kwa shiku. Mwega. Nekuna kanya. Mama kumea kuna kulolea.
kuna msichana nilikutana naye ambaye msichana huyo kipindi cha mwanzo sikutambua yeye ni wa jinsi gani, anakaa wapi, lakini kadri nilivyokuwa naye nikaja baadaye nikagundua kwamba yule mwanamke alikuwa ni jini. Tumeishi naye jini yule, nikampokea kani, nimekubali na pamoja na ujini wake. Lakini sasa kuna tatizo ambalo limejitokeza. Tatizo gani? Mwanzo alishai kunikatalia mimi kuoa mwanadamu wa kawaida, lakini kutokana na mazingira ambayo yeye alikuwa amejiwekea, mimi nilikuwa naonana naye kwenye ndoto tu, nikamforce pale ili na mimi niweze kuoa, basi niwe na binadamu mwenzangu. Kaniruhusu kama unavyojua wanawake, kuna masharti ambayo nilikuwa nimepewa na yule jini ili niweze kumwambia yule mwanamke. Huyu mwanamke kayavunja masharti. Leo hii mimi napata adha, nimeweza kufukuzwa kule sehemu ambapo tulikuwa tunakaa mimi pamoja na mke wangu, japokuwa sehemu ile ilikuwa inamilikiwa na huyo jini. Yaani ninavyokuambia hivi, roho inaniuma kupita kiasi, ndugu yangu. Roho kubwa. Da. Unajua hakuna binadamu asipitie mateso. Uwezo kwa matalabi na mateso. Hiyo ni moja yako tu. Na huo ni mfano tu. Kikubwa ni kuomba Mwenyezi Mungu na kuendelea kutulinda. Sema sasa, kuna kitu kimoja. Hivi huyu jini ataweza kweli kuniachia mimi nikawa na amani, nikaishi na maisha yangu ya amani kweli? Ukiniuliza swali hilo, mimi na majibu yangu ni tofauti. Na swali hilo utajibu wewe bora. Unaonyesha kwa kiamani na majibu yangu siko ndio. Tena usishirikishe kabisa. Na wewe bila. Bora sitaki hata kufisikia mtu. Bwana acha kunipa. Ni unataka uniambie kwamba unyui kabisa masuala ya majini. Nina majini wapi na wapi? Kiasikia mimi na mwanamke jini. Haya bwana, tuachane na hayo. Lakini kwa kifupi ni hivyo. Na kuomba bwana usivunjike moyo kunisaidia kwa kipindi hiki kigumu ambacho ninacho sasa hivi. Basi ni hivyo tu ndugu yangu, nilikuwa nakwambia hivyo bwana Maulidi. Sina kingine zaidi.
katika shule yake ya kawaida, lakini ninapolia macho haisaidii kitu. Ina kila sababu ya kulia mimi, ina kila sababu ya kumunika mtoto watu na mrudishe kwao. Nitaiambia nini jamii hapa inanizunguka? Tawapi nini majirani? Nimezunguka kila hospitali. Najua matumaini, ila njia ya kufanya ni moja. Njia gani tena ambayo tunaweza tukatumia?
Lingalinga lamkoma mkoma nge uyo haya we lingalinga Kitabu cha kutoka
wa wakati ule. Biblia inasema kwamba Musa aliwajibu wana wa Israeli akisema, nyinyi sikilizeni, maana Mungu atakwenda kuwapigania. Wana wa Israeli walikuwa kwamba inawapasa kutulia. Na sasa hivi mnavyoona watoto wa Misri, hamtawaona tena. Lakini tatizo lako hautaliona tena. Na pengine unasumuliwa, watoto wajui watasoma vipi. Kijana, kabidhi Mungu maisha yako. Kabidhi Mungu maisha yako. Maana Mungu ameona ya kwamba una matatizo, na sasa yuko tayari kukusaidia. Sema neno, Mungu afanye kitu juu yako. Ndiyo baba mchungaji, kuna mapito mengi niliyopitia, yaani ni matatizo mengi kwanza, na mahubiri yako yoko, mahubiri yako nimeyapenda. Labda ningependa uweze kujua napatikana wapi ili niweze kuja kupata msaada wako. Biblia inasema iko furaha mbinguni kwa mtu mmoja anayeacha njia ya kiroho na kumgeukia Mungu. Nina imani sauti hii uliyoisikia, Mungu anapenda kufanya kitu kwa ajili yako. Namba zangu za simu, nikupe namba za simu ili tuweze kuwasiliana. Ninakushukuru Mungu kwa kuwa umesema makuloni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Namba yangu ni 0657 570519. Nipigie kwa namba hiyo. Asante sana. Mungu akubariki sana. Karibu sana kwenye huduma. Wapendwa, bado tunaendelea. Tulikuwa na kisa kile, kisa ambacho kinaonyesha kilio cha wana wa Israeli. Lakini Biblia inasema kwamba wakati ule wana wa Israeli walipolia, Musa aliwaambia kwamba nyamazeni kimya, kwa kuwa Mungu Muumba mbingu na nchi wao Misri mnaoona atawateketeza. Maana akasema mnachopaswa ni kunyamaza kimya. Oli kasika, yuko Mungu Baba wa mbinguni. Asante Bwana kwa kulipa kibali. Tunachukua bwana.
vizuri. Yeye ana shida. Kwanza kama bwana safu hii kana tai. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakusihi wakati huu. Umesema katika maandiko matakatifu kila jambo na wakati wake. Ambapo Mungu mfalme wa amani, umenipa tena kibali cha kusimama madhabahuni pako. Tazama Mungu, watu wako wamesimama kwa ajili ya kuweza kukutumikia. Kama ulivyosema katika maandiko matakatifu ya kwamba Mungu aliwatuma na wengine 70 wakutangulia mahali walikotaka kwenda. Ikiwa kuna nguvu zozote za mwovu ibilisi zinaidumisha, zinaifanya hii huduma iweze kwenda ndivyo sivyo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hakuna tena mamlaka. Ninakwenda kinyume na majini, ninakwenda kinyume na mizimu, ninakwenda kinyume na uchawi uliosimama kila mahali, katika jina la Yesu ninavunja na kuharibu ngome hizo, hazina tena mamlaka katika jina la Yesu. Ninaachilia moto wa Yesu Kristo, ninaachilia uzima, ninaachilia wokovu juu yao, ili waende wakaifanye kazi yako. Ikiwa kuna mapepo, majini, ikiwa kuna maagano yale ambayo ni ya vibwengo, majini, ninavunja na kuharibu. Ikiwa kuna uchawi umesimama juu yao,
Ninawaweka watumishi wako mikononi mwako mfalme, watumie kwa kiwango cha hali ya juu. Ninakusihi Bwana ukatende kazi nao. Haya na tena mamlaka, maana umesema katika maandiko matakatifu ya kwamba mavuno ni mengi lakini watenda kazi ni wachache. Sante Bwana wa mbinguni, ninakusihi uendelee kututumia Bwana, tuko mbele zako mfalme wa amani. Sante Jehova. Jema, Bwana Yesu asifiwe. Nani na tumsifu Yesu Kristo. Yele, karibuni. Karibuni sana. Ba mchungaji, jana tulikutana wakati unahubiri pale barabarani na niliyapenda sana mahubiri yako na nikaweza kuchukua namba yako ya simu ili tuweze kuwasiliana. Sio, na nimekupigia, bahati nzuri tumeeleweshana, nimefika kwa hiyo. Oh, karibu sana. Asante. Kwa hiyo ndio hivyo bwana mchungaji, nimekuja na tatizo langu kubwa. Mimi nimeanza kutembea au kuwa na mahusiano na jini. Ndio jini? Eh, nilikuwa na mahusiano na jini ambayo jini hilo linanitesa mpaka sasa hivi. Huyo jini nilikubaliana naye kwamba niweze kumuoa binadamu, lakini mwanadamu ni mwanadamu tu, naye kakikiuka masharti ambayo nilimwagiza, na ambayo masharti hayo alinipatia huyo jini. Kwa hiyo hapa mimi nipo katika wakati mgumu sana. Pole sana. Pole sana. Unajua ukisoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12, ukianza kusoma kuanzia mstari ule wa 7, Biblia inasema kulikuwa na mafarakano mbinguni. Yule joka alikamatwa akatupwa pamoja na wale vibaraka wake, wale malaika waliosalia waliokuwa wao wanamsupport, walitupa duniani. Tangu siku hiyo tiano kati ya watakatifu, Ibilisi, hakuna mahusiano kati ya binadamu na Ibilisi. Ukiweka agano na shetani lazima kuadhibu, maana alisha hapa akasema mimi nitawashughulikia hawa. Pole sana kijana. Nimesha poa. Lakini mchungaji, mimi vile vile sijajua utanisaidia vipi, kwa sababu mke wangu naye ana hali mbaya. Tena ana hali mbaya ambapo nashindwa hata jinsi gani ya kusimulia, lakini ninavyozungumza kwamba ana hali mbaya na maanisha kwamba ana hali mbaya. Naye aliingia kwenye maagano? Ndiyo, ameingia katika maagano hayo pasipo yeye kujijua. Na yote ni kwa sababu yangu, mimi sikuweza kumweka wazi kwamba ni nini kinachoendelea, ila nilijaribu tu kumsii kwamba kuna hiki na hiki usiweze kukifanya. Pole sana. Mungu yuko tayari kukuhudumia wakati huu. Ukisoma Biblia takatifu kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 10, Biblia inasema kwamba wana wa Israeli walimlilia Musa jangwani, wakamwambia, hivi Misri hakukuwa na makaburi ya kutuzika sisi mpaka utulete tufie huku jangwani? Wakati walipomuona Farao anakuja na jeshi lake anatisha, wakamlilia Musa wakamlaumu, lakini Musa akawaambia, wa Misri mnaowaona wale hamtawaona tena, maana Mungu aliyewatoa Misri yeye atawashindia. Akawaambia kinachowapasa nyinyi ni kunyamaza kimya. Wakati huu ninakusihi unyamaze kimya ili Mungu afanye kile ambacho amekusudia. Yamkini unaona kwamba kuweka agano na jini ni jambo ambalo kwako limekuwa ni mlima, ni tatizo kubwa, lakini kwa Mungu hilo sio tatizo kubwa. Midhali umeamua. Biblia takatifu inasema, ukisoma kwenye kitabu cha Isaya anasema, haya njoni tusemezane, dhambi zenu zitapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa nyeupe kama theluji. Umekuja kusemezana na Mungu, na sitoweka maagano na Mungu, sio agano la maovu Ibilisi ambalo linakuwa na kigeugeu ndani yake. Hebu simama tuombe kwa ajili ya hiyo. Sasa huyo mke wako, kwanza kabla ya kuomba tunapataje? Itabidi nije naye. Tunaweza tukampata sasa hivi? Tunaweza tumeweza. Okay, twende tuombe alafu
naweza kuleta wakati wenyewe. Mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, tazama wana hawa wameona jinsi ambavyo walikuwa wamekukosea Mungu Mfalme wa Amani. Wakaweka maagano juu ya ibilisi na wao, juu ya maisha yao. Lakini sasa kama alivyo shetani ni mtu wa kigeugeu, kama alivyo kugeukia mbinguni, akaamua kutengeneza njia yake mwenyewe kwa kiburi chake, ndivyo ambavyo amewageuka hawa baada ya kuweka maagano. Mungu Mfalme wa Amani, tazama hata yule binti ambaye anaumwa nyumbani kwao, yule mke wake na huyu kijana ambaye amekuja kukushtakia Bwana majeshi, anahitaji msaada wako, anaikulilia Mfalme wa Amani, anateseka kwa sababu ya magano ya mume wake. Basi ninaachilia moto wazunguke juu yao, kama vile Elia alipokuwa Mfalme wa Amani mbele ya wale manabii wa Baali, akasema na ieleweke sasa, yupi Mungu wa kweli wa kuabudiwa. Basi Mungu Mfalme wa Amani, na ijulikane kwamba wewe Mungu upo kwa ajili yao. Ninawatuma waende wakamlete mgonjwa, na pili waendapo, ninajua ibilisi anawaona, asije kawadhuru, waende salama na warudi salama. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Hebu niende nikamwite. Leteni huyo. Hakuna Mungu kama wewe. Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ee Mungu wangu. Hakuna Mungu kama wewe. Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, ee Mungu wangu. Nasema asante, asante, nasema asante, ewe Mungu. Ni kwa sababu ya dhambi zenu, kwa sababu ya dhambi zetu tuliweka magano na ibilisi, Mungu katuacha. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaachilia uzima juu yako, ninaachilia uzima dada, katika jina la Yesu. Ni ufanyaji juu yako, maana umesema katika maandiko matakatifu, Baba wa mbinguni, ya kwamba umbeni lolote na mitafanya. Oh, katika jina la Yesu, ninafunja na kuharibu wewe chini, wewe pepo, katika jina la Yesu Kristo, ninaachilia moto juu yako. Fire, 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 katika jina la Yesu. Fire, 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 katika jina la Yesu Kristo. Yes, fantastic. Usiogope, usiogope. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninajua vita iliyoibuka mahali hapa, kama ulivyosema kwenye kitabu kila cha Ufunuo Yohana sura 12, kwamba yalitokea mafarakano. Ndivyo ilivyo muda huo ambapo roho za kuzimu, roho za majini zinaibuka, katika jina la Yesu Kristo, ninazisambaratisha kuanzia sasa hivi kwa mamlaka niliyopewa, maana nimeambiwa ya kwamba mamlaka ninayowapa, mtaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaachilia uzima juu yako, una mamlaka, katika jina la Yesu. Naachilia uzima juu yako, wewe jini uliyetumwa kutoka kuzimu, katika jina la Yesu. Uliyetoka baharini, ninakufunja na kukuadhibu. Usiogope, usiogope. Mwanangu, simama. Ninarudisha ufahamu wako. Mungu amekwisha kuyasikia maombi yetu. Simama katika jina la Yesu Kristo. Ugonjwa uliokuwa kusumbua, ninakuamuru simama kuanzia sasa. Wewe jini makata, wewe jini, ninakuamuru, ninavunja madhabahu ya shetani katika jina la Yesu. Ninajenga madhabahu ya Mungu ndani yake, maana Biblia imesema nika katika jina la Yesu Kristo. Ninakuvua, ninavunja madhabahu iliyojengwa juu ya mtu katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu Kristo, una mamlaka tena. Toka katika jina, nakuamuru, nenda uko baharini ulikotoka, katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu. Damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, twendeni. Fire, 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 fire
Fire! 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 Fire katika jina la Yesu! Fire! Fire! Fire katika jina la Yesu! Toka! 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 Wewe jini subiani! Wewe makata! Wewe nani katika jina la Yesu Kristo! Majina yote ya majini na kabineti yote ya kuzimu! Kule baalini ninavunja na kuharibu, hamna tena mamlaka katika jina la Yesu! Huna mamlaka tena! Ninaamuru hii ni saa ya ukombozi! Ninakuamuru wewe jini uliokuwa hapa kwenye mti katika jina la Yesu! Fire! Fire! Ninaachilia uzima juu yake! Ninaachilia ukombozi juu yake! Wewe jini jabali wa jabali katika jina la Yesu Kristo! Ninavunja na kuharibu, hakuna tena mamlaka ile madhabahu iliyo katika jina la Yesu. Ninazuhubiri kwa habari ya ukombozi. Wewe makata, katika jina la Yesu huna mamlaka tena katika jina la Yesu. Toka! Fire! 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 Moto wa Yesu katika jina la Yesu Kristo! Fire! Fire! Achilia! Achilia katika jina la Yesu! Hii ni saa ya ukombozi, kama vile Yesu alivyomwita Lazaro ndani ya kaburi, ndivyo ninavyokuita wewe katika jina la Yesu. Hakuna tena mamlaka, toka katika jina la Yesu. Fire! Fire! Yes Baba, katika jina la Yesu Kristo. Tazama siku zile Yesu uliposimama mbele kabisa ya kaburi la Lazaro, ukamwambia Lazaro, toka huku, ndivyo ninavyokuamuru kuanzia sasa, ufahamu wako urudi huku, njoo ufahamu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaachilia uponyaji ndani yako, moto wa Yesu, damu ya mwana kondoo ikulinde na kukutakasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yes. Asante mchungaji. Asante mchungaji, asante kwa kunisaidia. Asante. Wote tunatakiwa tumshukuru Mungu. Sifa na utukufu ziko juu ya Mungu. Mimi si kitu, mimi ni chombo tu naitumiwa na Mungu. Tumshukuru Mungu sisi sote. Sikiliza wapendo, Mungu wa Elia, Mungu wa Isaka, Mungu wa Musa, Mungu wa Yakobo ana ukoo hata leo. Ninawakaribisha sana, waambieni wenye shida mbalimbali waje katika kanisa la Full Victory Gospel Church lililopo katika bonde la matumaini Kigogo. Mungu anatenda, Mungu anatutumia isivyo kawaida. Endeni mkawe mashahidi wa mambo haya. Mungu awabariki. Asante sana mchungaji.